Ni kwamba wavuvi wa Lamu wametaka serikali ya kitaifa kujizatiti vilivyo ili kushinda kesi ya kumiliki eneo lililoko mpakani mwa Kenya na Somalia, kaunti ya Lamu. Kulingana na mvutano huo, umeathiri biashara ya samaki kaunti ya Lamu. Bahari ya Lamu ina urefu wa kilomita 144 kutoka Rasta Newi Kipini hadi Dar es Salaam Point Kiunga. Samaki wanaopatikana katika kaunti ya Lamu kwa mwaka huwa ni tani 3500, na eneo hilo linalozozaniwa la Dar es Salaam Point pekee linatoa samaki tani 800 kwa mwaka. Pamoja na vijiji vilivyoko eneo hilo ni Kiunga, Ishakani, Mwambore. Mbali na uvuvi, eneo hilo pia limetajwa kupatikana mafuta, ikiwa ndio chanzo cha mzozo huo. Na hofu yetu kama wavuvi kutoka Lamu ni zidi ya kesi ya mipaka ambayo inaendelea baina ya nchi yetu ya Kenya na nchi jirani ya Somalia. Na sisi hayo maeneo tangu tukinukia maeneo hayo, sisi ndio maeneo ambayo tunatumia, na ni maeneo tajiri sana kwenye mazao ya samaki. Vile vile pia ni maeneo ambao pia hutumiwa na kaunti zingine za jirani, kama kutoka Kwale wanakuja hapa, vile vile kutoka Mombasa wanakuja hapa, Kilifi. Wote tegemeo letu ni hayo maeneo. Wavuvi wa Lamu walikuwa kitegemea kuvua samaki maeneo yanayojengwa bandari ya Lamu. Bandari hiyo ilipoanza kujengwa, wavuvi wa Lamu walazimika kusafiria mashua zao ndogo na kuhatarisha maisha katika bahari kubwa eneo la Dar es Salaam Point ili kupata kipato cha kujisaidia na familia zao. Kama pale sehemu yetu ya Lapset ambapo inatengenezwa port, pale ilikuwa ni mahali ambapo pakubwa sana, kama sisi watu wa Lamu County yote ndio mahali ambapo ukitegea uchumi wetu na mazao yetu ya upande wa samaki tunapata pale. Lakini kutokea mambo kwanza porti, watu wengi pale hatuna nafasi ya kuweza kuvua. Tunajua hao maeneo ambao wanatakana kutoka Somalia ndio maeneo tunajua sisi kutoka mababu zetu na baba zetu mpaka dakika hii ndio pato letu tunapotoka. Na ikiwa Somalia itashinda Kenya kutukua ile kama hiyo, basi ujue kwa watu wa Lamu bako katika shida kubwa sana. Na hapa Lamu kidogo naona maisha yamekuwa kichache kwa kulingana kutoka ifungule poti. Samaki ameanza kupotea kutoka liko kivua Lamu, samaki kilo 500 deke imekuwa hata kilo 10 mimi sipati. Kubidi mimi nifanye safari nende Mvundeni Kiunga nikavua, na kienda kuvua kama sehemu hiyo mimi wanaofia maisha yangu. Kupata maisha yetu. Hivi ninavyokuambia niliko nikikodisha kwa maisha yangu ya uvuvi ndio kipata pesa. Dakika hii hata kodi miezi mitatu mimi dakika inadaiwa. Sijui nitaitoa. Na ikiwa dakika hii kwa Somalia tatua nafasi kama hiyo, mimi ndio mwisho wa kuisha, hata nyumba sitakuwa nayo, nitakuwa kika barabarani kama chokora. Aidha, wavuvi hawa wametoa wito kwa serikali ya Kenya kukaza kamba hadi imiliki eneo la Dar es Salaam Point ili wapate kuendelea kupata maisha yao, kwani bahari ndilo shamba la pekee kwa wakaazi wa Lamu. Na tuwaomba serikali itile mkazo sehemu kama hizo tuweze kuzipata, kwa sababu ni sehemu muhimu ndo kwenye mapato, kama samaki, kamba tunategemea kwingi kutoka huko. Kwa hivyo tuwaomba serikali.